Kwa mujibu wa billboard.com, Marvin Record inatafuta mwekezaji au kuuzwa kabisa lebo hiyo kubwa ya mziki Afrika yenye maskani yake nchini Nigeria, huku Universal Music Group ikitajwa kabisa kuwasilisha zabuni zao mapema kabisa. Na tukumbuke Marvin Record iko chini ya gwiji wa mziki Don Jazz, huyu ni msanii na vivile ni mwanzilishi wa hii lebo. Imefanikiwa kuwatoa mastaa mbalimbali kama wakina Tiwa Savage, wakina Yanya na wengine kaza wa kaza. Ila thamani ya Marvin Record inatajwa kuanzia dola milioni 125 hadi dola milioni 200, ni zaidi ya bilioni 400 za Kitanzania. Yani hapo umeona. Na vivyo nasikia kuna kampuni mbalimbali kama vile Short Tower Capital, University Group Corporation zimetajwa zikiwa zinaongoza katika mpango wa kununua record label hiyo. Ila kwa mujibu wa Marvin, ina vijana tishio zaidi katika game. Tukumbuka tu Marvin ina kijana kama Lema, kuna Ayla Star, kuna Bayani, hao tu bwana wako chini ya Marvin Record. Sasa hapa sasa, kama we mtazamaji wa Nana Online TV na vile vile mfuatiliaji wa The Cruise Mastory, kwamba utaniambia wewe, je, ni sahihi, unaona ni sahihi kwamba kwa Don Jazz kutangaza kuiuza lebo hii ikiwa mda huu bwana inaleta mafanikio makubwa? Endelea kuungana na mimi katika update za kijanja kabisa bwana. Mimi nafahamika kama Cruise Mastory, na wewe sijui utafahamika kama nani. Basi ila tukutane katika kitaa cha burudani.